Bora mpendeza sana. Mtokea? Mitokea kwa harusi binamu yangu na ila sameolewa. Alafu jinsi amependeza. Allahu akbar. Utafikiri ni Wahindi vile. Wallahi. Usinambii kama kaka Asadullah ndo kalimo? Yeah, huyo Asadullah. Yani wamependeza ajabu. Wanawake bwana. Wanawake kwa kweli mweni vipofu. Wanawake kabisa. Mweye. Wallahi amtabiriki. Hivi kweli hivi ule mtoto mwanamke ni kunilinganisha mimi na kale ka Asadullah. Jamani, na mimi nimeshanga. Hawezi. Kalikuwa kaende kwenye garage yangu mimi. Huyo Asadullah. Alafu sasa binamu yangu. Unajua mambo ile mzee alifanya? Aliwapa hizo zawadi. Amewakadone nyumba. Ule mzee amdani. Nyumba nzuri. Aliwakadone magari. Mashamba. Roho ikaniuma. Nikasema hivi vyote vingi kwa vya binamu yangu. Vitu kwangu mimi haikuwa tatizo. Vitu mimi uwezo mimi nao. Tena pana kwa kubahatisha. Uwezo upo sawa sawa nimekaza. Kabisa. Lakini sasa mimi nilikuwa natizama mapenzi sio vitu. Haikuwa ndani yangu mimi kwa mtu mwanamke haikuwa vitu. Yani roho ni ule walimpa kwa sababu hana. Lakini eti una maajabu, mtu anaacha kukoga baharini eti anaenda kuoga ndahangwa. Inaiweka hilo? Ndio hivyo ishaolewa. Wanawake wa kweli amuonagi. Wanawake wenyewe vipofu kabisa. Bwana. Wanawake? Dula ndio kama. Sasa unajua nikwambie kitu? Kwanza ule mtoto kumuoa ule mwanamke mimi siamini. Hiyo moja. Pili, huenda kuna njia mbadala katakuwa kaliitumia. Sio amempiga kipande. Basi kwa alimpiga kipande sisi tunapiga kizima. Bwana. Naila alikuwa asikila mtu Naila kwa Asadullah. Bwana wewe acha. Mimi nitafanya chini juu mpaka nihakikishe ule mtoto mwanamke atakuja kwangu. Hiyo ndoa itavunjika tu. Sasa unafikiri inakuaje? Ni hiyo? Sasa kama yeye alipiga kipande. Mimi nataka nijiarrange nipige kizima. Sasa alipiga kipande. Basi mimi napiga kizima. Nihakikishe Naila ile ndoa nitaivunja. Tamoa mimi. Kweli. Tafitumia mbinu gani sasa? Kitapigwa kizima. Wewe sasa nitafutie, wewe tafute mtaalamu wa sawa sawa mwenyewe unaamini. Uwezo mimi nao, kashi nazo. Tazitumia kama nilivyotoa hadi toka mwanzo nilikuambia mimi nitamtafuta Naila kwa hali na mali. Uhakikishe hili linafanyika. Kabisa. Matiasi. Wewe Matiasi. Wewe Matiasi. Wewe tangia mtu ameanza kupitia umekuwa wapi? Nilikuwa napangusa haya mabakuli ya hapa. Wewe? Attention. Niambie kwanza chakula tayari? Chakula tayari nimeshamaliza tu. Panabaki tu niweke hapo mezani. Okay. Sasa kwa hiyo leo mama hatakula hapa ndani. Mpaka jioni. Kwa nini sasa? Sitaki uniulize kwa nini wala mama yake kwa nini. Lakini sasa mama mimi naona kama vile mko mnanichanganya. Mimi jana bosi kanaambia yani baada ya saa tayari nishamwekea chakula pale. Lakini sijui nishike cha nani niache cha nani. Mimi naona nachanganyikiwa. Sikia nikwambia sitaki cha kuchanganya wala cha nini. Mimi nimesema na basi. Lakini mimi kweli naona ule bibi kweli muonee huruma. Yaani chakula chake kibovu, hakina chumvi, hakina mafuta. Yaani kimekaa hivyo tu. Hata maiti iwezi kukila kweli. Mimi naona kweli muonee huruma ule bibi. Sikia nikwambie hiyo ni order mimi nakupatia. Fanya yenye mimi nakwambia. Okay? Lakini mama ukumbuke kama ule bibi anaumwa diabetes. Hivi kweli unajua diabetes? Diabetes naijua. Diabetes. Mimi nikikumbuka bamdogo gisa alikufa. Yaani viungo vya mwili vilisafiri mbele yake.
Yeye bado ngali hai. Matias, sikia nikwambie. Sitaki utani wako. Okay? Pata yenye mimi nakwambia. Understand? Lakini mimi naona kweli mmonee huruma ule bibi. Kwani hivi akikosa kukula saa 6, wamekwambia kama atakufa? Wamekwambia atakufa? Wala naweza kafa. Yaani jana mimi nilichelewa kumpa chakula yani dakika 30 tu nilichelewa. Nikakuta yuko anatetemeka mkono charefuka. Yaani mmonee huruma atafika na kufa. Kwani akifa? Lakini sasa kama hapo akifa utakuwa unapata dhambi. Umuogope Mwenyezi Mungu. Naona sasa wewe unafika mbali kweli. Wewe hivi leo unataka kujifanya kama unajua dini kunishinda mimi. Wewe umeingia tu jana. Kwanza ni sasa wewe unafika mbali kabisa. Unataka kufika mbali. Wewe Matias, unataka kazi au hutaki kazi? Anataka kazi mama, nataka kazi kabisa. Nisamee. Mimi nataka kazi kweli. Okay. Kwa hiyo kama unataka kazi hapa, fanya yenye mimi nakwambia, la sivyo hauna kazi mwalimu. Ole wako. Usifanye yenye mimi nakwambia. Utanitambua. Okay, toka mbele yangu. Kwenda kukata zile gazo. Ona kishe chake. Nimesiketi. Ona swali. Vipi mwenzangu za siku? Mama, unaendeleaje? Alhamdulillah. Naona unawaka. Shogangu, mimi nakwambia sina raha kabisa. Nakosa raha. Sasa unakosa raha vipi? Vipi unakosa raha? Mimi nakwambia yule mama ni mtihani. Mama yule, nikikuwa nimekaa barazani na mume wangu, anakuja Akia Mungu. nikikuwa chumbani kumuita mume wangu, yani saa zote, yani mpaka najiuliza sijui mama na nini, kama ni mkuri sielewi. Ni akukoseshe raha. Akukoseshe amani kwa nini? Uliolewa na yeye, uliolewa na Sadula. Akukoseshe raha kwa nini? Mfanyie vitimbi. Vitimbi vya sawa sawa. Wewe mwanamke bwana, usiniangushi. Mfanyie vitimbi mpaka nyumba ikimbie yeye mwenyewe. Hilo siku ina shaka Kabisa. yani kwa jinsi yule mama anikosesha mimi amani. Kwani nakukoseshe raha? Mimi nakwambia Mfanyie visa mpaka akimbie nyumba. atajitoa bila kufukuzwa. Kwa nini akukoseshe amani? Hoji hapa. Hoji. Naenda mwana. Yaani nakwambia shogangu shida. Njoo haya. Nakwambia shogangu hapo amekuwa amechelewa. Na simpata mgeni habari ya saizi. Nzuri za kwako. Nzuri, karibu. Asante mama. Nimekusikia tu nikaamua kuja, lakini ilikuwa shida ya mkazana wangu mwanangu. Mkiwa mtoto wangu. Laila. Karibu mama. Na sianja Laila mwanangu. Nilikuwa mle ndani nimelala. Sasa we mama. Jana niuma mamangu, singekuja hapa. Jikoni au pajuu lakini. Sawa mamangu. Tuliolewa lakini. Una haki ya kuongea hivyo. Una haki mamangu, una haki. Kwa sababu hii ni dunia. Na kama niko hivi ni kwa uwezo, ni makadara ya Mwenyezi Mungu. Sikutaka niwe hivi. Kwa nini uko hivyo mamangu? Nenda jikoni kajipikia ule. Jikoni nitaenda aje mamangu, mimi sioni. Laila mamangu nisaidie chakula. Hata kidogo tu mama, kidogo tu. Tuko na mazungumzo yetu ya lazima. Yani kwa mama leo hakuna kula mchana, tumeswaumu leo. Mimi natetemeka mamangu. Laila. We Matiasi. Asa tuna mwanangu kwa wapi? Ndio baba huruma wangu. Matiasi. Jicho langu. Matiasi. Wapi baba yangu? Njoo kututolewa huyu bikize kumpeleka chumbani kwake bane. Tuko na maongezi hapa na rafiki yangu hapa. Bwana huruma mama. Uko wapi sasa tuna baba? Kwa mwenye huruma na mimi unanijani baba, jicho langu. Saduna. Mamangu usiaje. Mimi nakwambia shogangu shida. Huyu mama analia, Muhindi kajidanganya. Njoo babangu ungekuwepo kabisa hizi. Njoo haya. Laila mamangu wangape Mungu. Shogangu mimi nakwambia shida. Huyo mama analia, Muhindi nyuma. Huyo mama kwa kulia. Kadogo tu ni kulia, kadogo ni kulia. Yaani ana machozi. Akilia apatajaza basi. Muhindi kajidanganya. Huyo mama dakika moja tu tumwambia tuko kitu kadogo, machozi yameshafika hapa. Kwa siku anaweza kajaza hata basi 3 kwa machozi tu. Machozi yake.
Na wewe baba mpeleke tena. Ya kadogo ni. Baba basi. Pole. Mimi nakwambia shida. Mwenzangu, pole. Pole kabisa. Njoo haya. Pole. Asante sana babangu, mwanangu. Nilikwambia bina mlango na kubeba babangu. Siwezi kusimama. Nikina nikupatia. Sadula, babangu. Mwanangu wa kwanza. Nitoni moja baba. Nilikwambia kabisa, nilikwambia. Binamu yangu alikuwa nakupenda Naila, anakupenda Samiri. Kila siku ananikosesha amani kwa ajili yako Naila, lakini we hautaki kusikia wala kuona kwa Sadula. Sasa umeenda kuzaa Sadula. Hata sasa hivi nampenda kabisa, mume wangu nampenda sana, ila shogangu mama yake ule mama namchukia mpaka kudaika ya mwisho.